Hello. Ah, bado niko. Unakumbuka ile time tukicheza? Eh, tulikuwa tunafunzwa karate. Kumbuka ule jamani nilimgoma mara mbili. Mimi bado saini mimi hata saini mofa. Hakuna mtu anaweza niletea shida. Alani, mimi tu unanijua. Wakuje, wakuje. Why are you running? Are you normal? Hii ni Huawei 2019, kiatu ninavaa, kiatu 40. Jacket ni yako pia. Acha nikutolea viatu zote. Brother, mimi nimelelewa Ocha, mimi natembea hapa mguu ukiona hapa. Favorite, najua hiyo favorite, hey. Sina pesa nyingine, ni hiyo peke yake. ID pia unaweza tumia kukopa bank. Na, brother, si ulisema unajua karate? Tugange ajao brother, tugange ajao brother. Tumezonana ama? Tumezonana.